Ni mtoko Pasaka. Hapa tupo na Christina Shusho kama ambavyo za kumtazama. Yeye ndiye founder wa mtoko huu wa Pasaka. Dada yangu, heshima yako. Asante, nashukuru. Hongera sana. Asanteni sana, nashukuru. Mtoko Pasaka umekuwa ukifanyika kila mwaka na mwaka 2024 unaenda kufanyika tena. Umekuwa ukitangaza pale kuhusiana na mgeni rasmi. Naamini watu watakuwa wanaulizia mgeni rasmi ni nani au ni vitu gani vipi ambavyo vitaenda kufanyika mwaka huu. Kwa kifupi sana tuelezee, tutobolee siri. Kutoka kule ndani kwenye watu wengi. Mgeni rasmi yupo. Kama ambavyo umeona, ni shida. Yupo. Sasa hivi atakuwa na guest mgeni rasmi, anaweza kaa Rais Samia au nani. Yaani ni shida. Umekuwa na ukaribu na wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava, Injili, waigizaji. Siri ni nini kukaa karibu na hawa watu? Kwa sababu imeonekana pia muziki wa Bongo Flava ni muziki wa kidunia. Watu wanakuwa wanajitenga kwa sababu wanaamini wao ni wakosefu na vitu kama hivyo. Why upo karibu nao? Hao wote ni watu wa Mungu. Yaani pamoja na kwamba nafanya Injili, mimi hainifanyi kuwa tofauti na wengine. Yaani sisi wote ni wamoja, sisi wote ni ndugu, ni familia. So ni watu wangu, and especially wana support sana muziki wa Injili. Mimi naweza nikakwambia katika takwimu, yani nina wafuasi, wasikilizaji wengi ambao hata si wa Injili wenyewe, wako nje ya kanisa. So ni familia kwangu, yani watu wa muziki wa Bongo Flava ni familia. Baadhi naamini ya waimbaji labda, lakini pia watu ambao wanahudhuria kwenye makanisa watakuwa wana ile imani bado kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ni watu ambao maybe wanatakiwa kutengwa kwa sababu ya muziki ambao wao wanaifanya. Wewe upo nao karibu, lakini pia unaamini kwa ni wote ni wamoja. Lipi unawaambia hao ambao wana hiyo dhana bado? Yesu hakuja kwa sababu ambao waliokuwa safi tu. Amekuja kwa sababu ya ambao bado. Yani Biblia inazungumza kwamba aliye na afya hamhitaji daktari, lakini aliye dhaifu, aliye mgonjwa ndiye anayemhitaji daktari. Kwa hicho ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo iwe tu kwamba kwa wale wasioelewa, labda kupitia hilo wataelewa. Maybe labda inawezekana pia Christina Shusho kuwa karibu na watu, lengo lake ni kwenda kuwakomboa, kuwaleta huku. Sisi ni ushirikiano, na kwanza kumbuka kwamba katika mtoko wa Pasaka official media partner wetu ni Wasafi. Official media partner from the day one mpaka kesho. Official media partner ni Wasafi. Sasa uniambie mimi nitenge watu hivyo, alafu hebu sema, si ndio? Alafu si unanielewa? Kwa hiyo ushirikiano ni kitu muhimu. Asanteni sana. La kumalizia kabisa kwangu, na mimi dada naye atakuwa na la kwake, tutampa kwa sababu ni mwanamke. One thing, since umeanza kuwa na ukaribu na Diamond, unafanya kazi na Diamond, kuna vitu naamini mmekuwa mkishauriana na vitu kama hivyo, zikaja comments Christina Shusho hivi. Naamini kuna wale waumini kabisa wale nao walikuwa na zile maneno ya chini kwa chini. Yale uliyapokeaje, labda zile negative opinions za watu, lakini pia ukaribu wako na Diamond kuelekea kwenye tamasha hili la mtoko wa Pasaka ukoje? Nini ambacho alishauri? Kuongezea hapo juzi majuzi kama sikosei, tulipata nafasi ya kuona clip za mtumishi wa Mungu akiwa amezushiwa ama inasemekana kuwa amezaa na mwanamke mwingine. Maneno yakawa ni mengi na wengi wakawa wanawajaji sana watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu pia, labda ungetia neno kwenye hili. Kwanza hilo tuliweke pembeni kwa sababu soma alipaka. Utanitafuta, I'll talk about it. Now, uhusiana na hilo ulilisema. Diamond ni familia, ni mtu mwema sana, na huwezi kufanya kazi na mtu ambaye hamna urafiki, hauna ukaribu. Yani kwamba mimi nikafanya kazi na adui, haiwezekani. Na mimi nataka nikwambie ni mtu ambaye amebeba potential kubwa kwa ajili ya taifa hili. Sio kwa ajili ya Bongo Flava peke yake, kwa ajili ya taifa hili hapa. Tuna appreciate, tunashukuru sana mchango wake. Kwa wale ambao hawajaelewa, mimi huwa naheshimu mtu akitoa comment na aminigi hajaelewa, lakini atakapoelewa hata sema. Kwa tunawapa muda watu, wakielewa wataungana na sisi. Fika time ukafikiria kufanya naye kazi Diamond? Kama naye kazi kwa sababu nyimbo mtoko huu uenda asanteni.